Wakazi wa kata ya Danduri kule Bahati, kaunti ya Nakuru, walifika kwa ofisi ya mkaguzi mkuu wa mkaguzi ili kuchunguza na kupeana ripoti ya miradi katika mji huo inayochangia ukosefu wa uwazi kutoka kwa mwakilishi wadi wa eneo hilo. Kulingana na wenyeji, miradi inayofikia mamilioni katika wadi ina alama ya dukuduku, wakisema kuwa hawakuhusika, wakiongeza kuwa mwakilishi wadi Michael Muchembu alipotea baada ya kuuliza maswali sawa. Public participation. Na ile kitu inaniuma sana ni hiyo. Mimi nilikuwa mwandishi wakati wa public participation na tukaparticipate ile mambo inatakiwa na kufanya. Last time sisi tuliana tukaparticipate, tukaambiwa tumepewa ya milioni 20. Juzi mimi nilipata habari kutoka wodi ya umoja, nikaletewa makaratasi vile pesa tuligaiwa pesa. La kustaajabu ni kuwa sisi tulikuwa tumepewa milioni 26. 26 million. Na tuliambiwa tumepewa milioni 20. Milioni 5 akasema mheshimiwa Mashembo akasema apewe ni za maintenance. Zaidi ya hayo, alisema kuwa wapinzani wa siasa wako nyuma ya uvumi na kuwa barabara anayotumiwa kwa kutomaliza ujenzi haiko chini ya mamlaka yake, lakini mbunge. Nikiripotia PTV, Faith Mdenya.